Hi guys, Obidendela up and I want to say sorry kwa wale familia ambao wamebomolewa nyumba pale Athi River and anyway the country wale ambao wamebomolewa nyumba. One thing ni wale ambao walikuja kubomoa the drivers, we can't blame them. Wao walitumwa wako job, wanafanya job yao. But one thing as I own wa Kenya ni Kenyans be aware of buying cheap plots. Unapata mali plot inauzwa 50k 100k. Una buy nyumba 50k, unanunua plot ya 50k, unajenga nyumba ya 3 million, 4 million, 5 million. Please, hii ni Kenya. Na nyumba za government, plot za government wakupatia shamba, ujongo watakuja lini. And one thing about government ni, government wakupatia shamba kwa mbepa munezaka. Unezaka imagine. But the problem na kujanga kati government yandaka kuchukua yyo shamba. Wanakupatia anga waninya 1 year, 2 years, mnambia tokeni kwe shamba barabara na kuja. Tutaunda SDR hapa hivi. Tunaunda shule unakata kutoka. Kwanza siku hizo wamejua watu kubomoa kujangi kuanza mchana. Juu mchana mtawarushia mawe, mtagoma nini wanakujanga usiku. Usiku ikifika asubuhi manzi hauna option. So please Kenyans, before buy shamba, kuna watu wengi sana wako na uzetu shamba ambazo si legit. Please be aware of cheap things na vitu ambazo hamkushua.